Hello guys, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Mareka TV. Kama ndio kwa mara ya kwanza yako unaingia katika channel hii. Hii ni channel ambayo tunaongelea skin care, tunaongelea jinsi ya kutunza ngozi, jinsi ya kufanya ngozi glow, jinsi ya kufanya ngozi ipendeze iwe na mvuto, kutibu ngozi, kuboresha ngozi, kufanya ngozi ikae vizuri. Kama ndio vitu ambavyo unavitafuta basi hii channel ni sahihi kwako. Minya neno subscribe ili kila ninapoweka video kama hii unakuwa kwanza kuipata. Yes, mimi naitwa Angel au Malaika unaweza kaniita, na sisi ni wauzaji wa vipodozi aina mbalimbali. Tuko ndani ya makumbusho, tunaitwa Malaika Vipodozi Instagram. Pia unaweza kutupata kwa namba zetu za simu ambazo zinapita hapa. Tunatoa ushauri, tunauza vipodozi original, tunatibu ngozi, tunafanya kila kitu. Ukifika dukani kwetu unaweza kupata huduma zote hizo nilizokutajia. Lakini pia kama uko mkoani, tutawasiliana kupitia njia ya WhatsApp. Nitumie picha ya ngozi yako, niambie unataka matokeo gani, then nitakujibu mwenyewe pale na kukupa ushauri na vitu ambavyo utakavyotumia. So kama wewe ni mteja wetu, wewe ni mtu ambaye umesubscribe, wewe ni mtu ambaye unanifuatilia, nashukuru sana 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 sana. Yaani sina cha kukulipa kwa sababu nyinyi ndio mmewezesha hii channel ikafikisha 10k. Jamani, it's a big thing, ni kitu kikubwa. Nashukuru sana kwenu. Yaani nashukuru sana ambao mnafuatilia, mnao view, mnao share, mnao kuja mpaka dukani, mnao niungisha. Nashukuru sana, nawapenda sana na Mungu awabariki. Bila kupoteza muda, kushukuru kwa hii 10k subscribers, ninawafundisha jinsi ya kutengeneza subscribe ukiwa hapo kwa nyumbani. Yes, hii ni content ambayo nilijaribu kuitengeneza muda mrefu kidogo, lakini nikakutana na ubiza ikutoka vizuri. So leo ndo nimerudia tena, lakini hii video ungeiona labda muda kidogo. So leo ninakufundisha jinsi ya kutengeneza scrub ya manjano ukiwa hapa hapo nyumbani. Kwa nini unanunua scrub wakati unaweza kutengeneza? So leo nitakufundisha kutengeneza scrub yako ukiwa hapo nyumbani bila shida yoyote. Scrub ni kitu muhimu kwenye ngozi jamani. Kama wewe unanifuatilia basi unajua. Yaani bila scrub sijui unafanya skin care gani, kwa sababu hauwezi kutibu ngozi ambayo tayari imeshakufa. Ni lazima utoe ile ngozi iliyokufa kwa kupitia scrub ili ukipaka vitu vifanye kazi, upate glow ya ngozi. Lakini kama unapaka makrimu, unapaka lotion, unapaka nini kwenye ngozi ambayo hujawahi kuiscrub, utakuwa unahangaika sana. Umeelewa? Kwa hiyo leo nitakufundisha utengeneze scrub ukiwa hapo hapo nyumbani, scrub ya manjano. Kwa hiyo nitakutajia vitu kwa sababu sitatengeneza hapa. Siko na vitu vyote, nimeshatengeneza scrub zangu. Kwa hiyo nitakufundisha, wewe chukua tu daftari lako, utakuwa unaandika pembeni vitu vyote ambavyo nitakutajia utakuwa navyo, afu nitakufundisha jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo kwa leo tuta video yetu itakuwa kwa kuongea, wewe just write hapo pembeni. Chukua daftari lako, andika pembeni jinsi ya kutengeneza scrub ya manjano na Malaika Vipodozi. Then nitakupa ingredient ambazo utazihitaji na jinsi ya kutengeneza. Karibuni. Usisahau kutufollow Instagram Malaika Vipodozi. Twende moja kwa moja. Vitu vyote ambavyo utavihitaji nimeshakuwekea hapa. Ingredients zote utakazozihitaji nimeshakuwekea hapa, nitakutajia hapa. Kwa leo, kwa sababu inabidi ni kuwekea vipimo ambavyo unaweza kukadilia, so itabidi ni kuniende na kipimo. Kwa hiyo mimi nitatengeneza labda scrub ambayo sukari inaweza ikawa mpaka kiasi hichi hapa kwenye likopo la mililita 250 au gramu 250. Kwa hiyo mimi natengeneza scrub labda sukari nitaweka kiasi hichi hapa, nusu ya ile kopo. Ili tuelewane, hata nikikwambia labda uweke kijiko, kwa hiyo utakuwa unakadilia mwenyewe kulingana na kipimo cha sukari ambacho nimekuelezea. Ili kopo unaweza kutumia scrub muda mrefu au kama unataka kutengeneza kuuza au ya muda mrefu zaidi, ni wewe tutakuwa tunaongeza makadirio ya vipimo ambavyo nimekupa. Kwa hiyo kwenye kopo kama hili hapa ambalo sukari inaweza ikawepo kumu, yani nikabakisha tu robo kwa sababu nitaongezea vitu vingine, lakini sukari ndio inachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo sukari ikaishia kama hapa. Hapa itabaki kidogo tu robo kwenye hii kopo la mbili, amini la gramu 250. Umeelewa? Kwa ndo nitakapokuelezea. So kitu ambacho utakifanya, utatafuta kopo lako zuri au bakuli lako ambalo utachanganyia mchanganyiko wako, lakini hakikisha ni safi, halina shida yoyote, kwa sababu kama litakuwa lina bakteria then ukakologa afu ukatumia kwenye ngozi yako, kama tena hasa ukiwa na sensitive skin utajiongezea matatizo. Kwa hakikisha chombo unachokitumia ni kisafi. Vitu vyote unavyotumia kutengenezea mchanganyiko wako hakikisha ni visafi. So kitu cha kwanza, utachukua sukari yako utaweka kwenye kwenye hilo bakuli lako kiasi ya hicho ambacho mimi ninachokuambia. Kama utataka kutengeneza zaidi, na maana utaongeza. Unaweza kutengeneza hata ya kuuza, ni wewe tu. So kitu cha kwanza, utachukua bakuli lako, utaweka sukari yako, then utakuja kuchukua vijiko viwili vile vya viwili au vitatu vya tumeric, hasa vitatu, tuseme vitatu.
Kwa utachukua vijiko vyako vitatu vya tumeric utaweka kwenye ile sukari. Utakoroga vizuri, utachanga ile sukari ichanganyike na ule unga wa tumeric. Hakikisha unapata tumeric ile yenyewe, ule unga wa manjano wenyewe. Usije ukaenda kununua unga wa maana wa dukani wengine wana mix na maunga ya kawaida. Kwa hakikisha umepata ule unga mzuri kabisa kwa sababu tunajua wengine wanatumia kupika, wengine wanatumia kupaka usoni. Kwa unajua kabisa unga ni mzuri, huu ni tumeric yenyewe, yani ni manjano yenyewe. So hakikisha unaipata manjano yenyewe. Manjano na kazi nyingi sana kwenye ngozi jamani. Manjano itakusaidia kuzuia chunusi kwa sababu ni antibacteria, inazuia zile production ya zile bakteria ambazo zinasababisha chunusi. Pia manjano itasaidia kuzuia melanin, kwa pigmentation, watu wenye weusi mashavuni, watu wenye merasma, watu wenye sunburns, inasaidia sana kwa sababu inazuia melanin kutengeneza, au watu wenye madoa ya chunusi. Umeelewa? Ngozi zetu zinazalisha melanin every day. Ndio maana kuna kutokea na ule weusi, unakuta kuna weusi sehemu kama hizi, umeelewa? Kwa hiyo ile tumeric inazuia production ya melanin every day kwa kutokuwa kuna ngozi yako yenye rangi moja, umeelewa? Pia tumeric inasaidia sana kutengeneza ngozi iliyo grow. Inafanya inazuia aging ya ngozi ya haraka. Umeelewa? Tunavyozidi kukua ngozi zetu zinazeeka, lakini tumeric ina vitu ambavyo vinasaidia, yani ina anti-aging ingredient ndani yake, ina benefits za kufanya ngozi isizeeke haraka. Kwa tumeric ina vitu vingi sana, watu wenye madoa ya chunusi, ina fed dark spot sana tumeric. Kwa manjano ni kitu kizuri sana kwenye ngozi, kwenye skin care. Product nyingi za manjano ni nzuri, kwa ndo maana nikasema ngoja niwafundishe, kwa sababu kuna watu wanateseka na pigmentation, weusi wa mashavuni, kuna watu wanateseka na madoa ya chunusi. Kwa hiyo scrub inaweza ikawa nzuri sana kwenu, umeelewa? Kwa hiyo ukishatia manjano yako umechanganya na ile sukari, moja kwa moja unaenda kuchukua vile vijiko viwili vya asali unatia. Asali pia ina kazi nyingi sana kwenye ngozi. Kwanza asali inasaidia sana kwenye kunyoosha ngozi. Asali ina properties ambazo zinafanya ngozi inyooke, inavuta ngozi, umeelewa? Kwa ngozi yako mikunjo itaisha. Pia asali ina fight pigmentation, weusi, madoa. Pia asali inasaidia sana katika chunusi kwa sababu ina exfoliants ndani yake ambazo zinasaidia kutoa uchafu kutoka ndani, kusaidia kuexfoliate ngozi yako vizuri na kuacha ngozi yako ikiwa safi. Kwa hiyo asali ni kitu kizuri pia, na ndio maana nimesema hii scrub ni best for watu ambao wana makovu, wana madoa, watu ambao wana acne prone skin, watu ambao ngozi zao ni ziko prone sana kwenye chunusi, ambao yani muda wote chunusi zinaweza zikatoka zikapotea. Kwa hiyo asali utahadi kwenye hiyo mchanganyiko wako vijiko viwili, au utakologa vizuri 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 kabisa. Kingine ni easy oils ambazo zitasaidia sana kwenye kumoisturize ngozi, kwa sababu scrub ikiwa kavu peke yake haiwezi kukusaidia. Ukiongeza oil kama hii, mafuta ya nazi yanasaidia kwenye kufanya ngozi iwe na unyevunyevu. Matatizo mengi ya ngozi yanatokea kama kujikunja kwa ngozi au kupasuka kwa ngozi kutokana na ngozi kuwa kavu sana, lakini easy oil kama mafuta ya nazi na olive oil au almond oil zinasaidia kufanya ngozi ikawa na unyevunyevu, hivyo ngozi inaondoka mikunjo, inasaidia kuitengeneza ngozi zaidi. Utachagua mafuta ambayo unayataka, ambayo unayapenda kulingana na ngozi yako na uwezekano wako wa kupata. Utamixi hii, utaweka kama vijiko viwili vya chai katika mchanganyiko ambao tutautengeneza. And then ndo utakuja sasa kuweka shower gel yako. Hakikisha unatumia shower gel ambayo ni natural. Chukua shower gel ambazo ni za kawaida kabisa. Ongeza hata vijiko viwili vitatu ili kuleta ule ulaini na wa ile scrub yako. Umeelewa? Kwa utaadi mule utakoroga vizuri, itakuwa inanyumbulika kama inavyoonekana, itaonekana hivyo final kwenye muonekano wake wa mwisho, itaonekana hivyo. Umeelewa? Kwa hii scrub ukitaka iwe laini zaidi, kwa watu ambao tayari mna chunusi nyingi sana, mwezi kujisugua, ukitaka iwe laini zaidi, unaweza ukaichukua hiyo then ukaingia kwenye ukachukua blender yako ukaisaga, umeelewa? Sio blender hii ya nini, ile hand mixer ile. Unaweza ukaweka kwenye bakuli lako ukamix na hand mixer ili ilainike, zile punje za sukari zipungue ukubwa. Umeelewa? Ili hata ukijisugua usiumie. Unaweza ukafanya hivyo kwa watu ambao tayari mna chunusi nyingi, kwamba mnaogopa sasa sije ukajipongua sana. Umeelewa? Kwa hii scrub utaitumia mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki. Hakikisha unajisugua, ukishajisugua unaiacha hata dakika moja then unanawa. Ukishanawa ndio unakuja kupaka sasa kama moisturizer yako au kitu chako chochote kitakusaidia kufade dark spot. Hizi ndo kazi ambazo zitafanya, hizi hapa, itakusaidia kuondoa dark spot,
itasaidia kukausha chunusi, itasaidia kutengeneza ngozi yako iipe glow, itasaidia kuondoa ile mikunjo kwenye ngozi, kuzeeka. Unaona mimi ngozi yangu inanyoka kwa sababu natumia pia manjano na ya coffee. Nitakuja kwa kufundisha ya coffee, lakini ya coffee inakuwa tu ni tofauti yake ni kwamba pale una add, badala ya kuweka manjano unaweka unga wa coffee. Umeelewa? Kwa hiyo ni vile vile jamani. Hebu niambie mpaka hapo hujajifunza kutengeneza scrub. Kama kuna swali lolote njoo kwenye comment niulize, kila kitu nitakujibu. So yes guys, hii ndio scrub yenyewe, unaweza kutumia mwenyewe, ukatumia kuuza, ni wewe tu. Pia tunatengeneza scrub kwa watu ambao wanataka mkauze, tunapaki kila kitu, unaweka brand yako. Mpaka next time, bye bye.